Swadakta, mpenzi mtazamaji wa KTN News, na kukaribisha vyema sana katika habari zetu za leo mashinani. Na mimi mwako David Likoe, pia unaweza kuniita Pastor One. Kwa na mimi kutoka mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati. Pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kutumia rafa ya 22155. Naam, fasiri wangu wa ishara anajulikana kama Meresa Uyuti. Karibu. Visa 426 vyaweza kuripotiwa baada ya sampuli 5158 kuweza kupimwa chini ya saa 24 na kuweza kufikisha idadi ya jumla ya watu ambao wako na maambukizi hapa nchini Kenya kuwa watu ama maambukizi 31441. Naam, vifo ni watu 10 wameweza kupoteza maisha yao, na jumla ya watu ambao wameweza kupoteza maisha yao kuwa ni watu 516. Na tunasema pole kwa familia ambazo wameweza kupoteza wapendwa wao. Watu waliweza kupona ni watu 257 na kufikisha idadi ya jumla ya watu ambao wameweza kupona kwa watu 17869. Naam, tuendelee na habari. Naam, tena tuvuke hadi kaunti ya Mombasa. Mwanawe marehemu Ramadhan Kajembe afariki Jumatano asubuhi, wiki mbili tu baada ya kuzika babake anayejulikana kama Ramadhan Kajembe. Mtoto ama mwanae Ramadhan Kajembe, yeye pia ameweza kufariki na kuweza kuzikwa katika makafani ya Mikindani. Mtangazaji wetu wa KTN News kutoka kaunti ya Mombasa, Tobias Change, ana mengi ya kutupasha baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, tende katika habari nyingine, swala kuhusu elimu. Wazazi na wanafunzi wanatakiwa kungoja mpaka pale Rais Uhuru Kenyatta atakapotoa mwongozo wa ufunguzi wa taasisi za elimu katika nchi yetu ya Kenya. Maneno yao yaliweza kusemwa na waziri wa elimu bwana ama Profesa George Magoha akiwa katika ukaguzi wa ufunguzi wa vyuo kama viko tayari katika chuo kikuu cha Masinde Muliro. Naam, twende katika nchi ya Uhebeshi ama ukipenda pia Ethiopia. Mwanahabari wa Kenya aliyekamatwa ama aliyeshikwa katika nchi hiyo ya Uhebeshi ameweza kuachiliwa rasmi na mahakama ya Ethiopia. Naam, twende katika habari za michezo. Naam, La Liga sasa itakuwa inapeperushwa moja kwa moja katika dikoda uipendayo ya StarTimes. Naam, upeperushaji ya La Liga na michezo mingine itaanza mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2024 katika misimu minne tu. Naam, pia kutakuwa na upeperushaji wa michuano ya bara Ulaya. Naona wale ambao wanapenda kuangalia hizi timu ama hizi mechi katika dikoda hizi zingine, sasa wana fursa, sasa wanaweza kuona mechi hizo katika dikoda ya StarTimes. Wacha niweze kusoma ujumbe mbili tatu hapa ya Wakenya ambao wameweza kututumia arafa. Kuna mmoja hapa anajulikana kama Christine Lukoe, anasema kwamba anaomba sana waziri wa elimu George Magoha kuweza kufungua shule. Na kuna mwingine hapa anasema, anajulikana kama Brenda Shomi, anasema kwamba anaomba pia Rais Uhuru Kenyatta atoe mwongozo ili wanafunzi waweze kurudi shule. Mimi nasema asante sana wewe mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi kutoka mwendo wa saa 4 hadi saa 5 tumemaliza taarifa zetu. Kwa na mimi tena mwendo wa saa 7, na ni mimi wako David Luko, ukipenda niite Pastor One.